abantu batatu nigo bagenderete kongura cingoma cimbe cyemeyo maega yobosaganwa no mondo tamanyire cinga kibarenge asogo sasima ase kanisa ime watatabwo ngamono mu OCPD okisi central Isaac Kimwele oyibogore umwegeni we kanisa yo nanye nabo nigo banyoro bweni ase nyagitaria kisi teaching and referral ase babweni wa na kwira na gucia as cinga cyabo mukagirwa monene nigabe ko biara cinga ki obotuki wachakiwe Eric Maube ni gaikira nasi chinseme icho na bono ni gago tuchakiri ya yetaya chinsaibere Jumapili ya lera sinchira yobo ikiranu na gakole kio kio ichani Abigeni we kanisa ya Deliverance International ime umu chubu songo nigo babu watunumu ichano asege kore getari kia butambigo koreka maiga yumu sacho yomu yutama nyirigo suwase kanisa na kualiga ni waha asugu sasima kulinde habara itibama nyabuna ni gari nge nekirenga heke yao Chinsa isano ni mochi ya mubaso Ndigo mosacho yu hago tebeka na kubitirilia kugendea seatari Chinga kiumurandia pita roti cha renge korandia Na ekerate magotangwa so kiumu yu na kubita witaba antubatatu Katia bumo OCPD okisi central Isaac Kimwele Katia bantubande au barabigeni weka niseyo Kuna mtu aliingia abruptly tu kanisa Akaanza shughuli ni kama mtu anajifanya mwendazimu Kumuendea kama security officer ni tumtoe inje ndio tujue shida yake ni nini. Tukaona ameanza violence. So ile washirika kuona kuna commotion hivi, washirika wakatokea ili to arrest the situation. So hapo tu tukiendelea, kumbe alikuwa na kisu. So kisu alikuwa ameifungia na handkerchief kwa mkono ya right. Akaanza kutafuta venye anaweza dunga watu. Simon Onditi yule nobo robo nena asegetande kinya gitari niga kwinyora buna tema kumutango mukagiruo yo tabaisa go ikirane kore iki kyobororo kurende oyenyora gatongire miyo asoko boko kwae chinga kibabu nyoki wase nya gitari ya Kisii teaching and faro na konyora obo bwene bwa bwango. So mimi kama ofisa wa kwanza ni alinidunga alafu sasa nikaanza kushout akona kisu akona kisu. Dakika hiyo ndani ya kanisa kulikuwa na police officers ndani wakafika immediately wakamkamata kisu ikapatikana na saa hii ako arrested ako Kisii Central Police Station Asenya gitari ya Kisii Teaching and Referral Stanford Mogwao yoro munya gitari okurigeria barwere bari ne chingo magwetera asimbosakano ligene kirebu na batatabo niko banyoro bobwenya na kuanchura kongura chingo makorwa asichinka chiabo Tulipokea wagonjwa watatu, wote wanaume ambao walikuwa medungwa kisu wakiwa kanisani. Kwa hivyo wote tuliangalia majeraha ambayo walipata na tukaweza kuwashona, kuandikia madawa na wote tumewafungulia nyumbani kwa sababu majeraha yao hayakuwa mabaya sana. Aya ni gagocha matukumake magigayo kungusana na nechisegi kwa ene kibwase kanisegi Adventista ya Nyabigena. Igotoka ime bunge ya South Mugrango county ya Kisii. Kanisa asa matuka mange ni goya abeiro botamero asa vasiono kile chinkoro. Ya abeire ge kolera abanga ubati gotu chintakana weka kualiga ni ya valibago tamakuru wa sebiwe na kuligia oboru oti waigoro. Ningo oraba randilie weka begeni. Wanyana bo mokagiru oyo ni gabe kwa biyara na wabisaba wanyanyimbo chinga kiobo tukibuwa cha kigwe. Ilikumanya ikia mwirira wa ikirania hege kore ikio. Kwa reporteria TV nchini kwa mkoro kwa Eric Maube.